tuliweza kupata wagonjwa idadi kama 13 nilileta kutoka pande ya Lorrok. Nasemekana kuwa walikuwa wamekula nyama ya kondoo iliyokufa. Some of them were cases of dehydration, vomiting, diarrhea. We had also 5 children and we had also 3 lactating mothers. Na familia hiyo imeweza kuadhirika, manake ni zaidi ya watu 20. Wale wameweza kufikishwa hapa ni kama watu 13.